Hello watazamaji, karibu tena kwa Winnie DIY channel, na leo nataka kuonyesha jinsi ya kutengeneza backdrop ya birthday ama party yote. Na kabla tujiendelea, kindly na waomba tafadhali msubscribe hapo chini pali pameandikwa na orange ama red ya subscribe, ndio kila wakati nikitoa video mpya nitakuwa na notify kwamba video iko tayari, mkuje muone. Sasa tutaendelea na kutengeneza hii balloon, na hii hapa ambayo na twist hivi, na twist hivi ndio iweze kushikilia hizi balloons, kwa sababu ikachwa hivi zinaweza tokana ama zinasumbua. Sasa hii inawekwa ndo i hold hii into place, hizi balloons 4 into place. Sasa hizi songa hivyo vile mmeona, na hapa nyuma nitatumia hizi balloon glue ama pia zinaitwa glue dots. Nitatumia hizi za kuweka hapa nyuma, ndo nitashikilia nazo hizi balloon zangu kwa curtain. Na hii hapa ndio hiyo glue yangu, hivi ndivyo vinakaa. Unaweka hivyo alafu unatoa hii hapo hivyo ya nyuma ya white, alafu glue sasa inabaki hapo hivyo kwa balloon. The next thing tafanya sasa ni kuzistick na hiyo glue vile niliwaambia, na stick hapa hivi kwa hii curtain mpaka huko mwisho. Alafu sasa nitaonyesha jinsi ya kutengeneza hizi maua, hizo maua ambao mmeona hapo za pink ambazo tunaenda kuweka hapa juu. 16 cm by 24 cm nitakata, alafu mtaona vile nimetengeneza hiyo flower, na hiyo ndo nitaweka juu hizo balloon, ndio sasa iongeze urembo. Nakumbuka hizi, ukitaka hizi tissue paper, zinaitwa tissue paper, unaweza enda kwa supermarket ama maduka za vitu za birthday ama kwa maduka za vitu za harusi, utazipata hizi zimeandikwa tissue paper, ama tu kwa supermarket unazitafuta utazipata. Though si kwa supermarket zote. Hapa Kenya mimi nilizipata Shoprite. Ya hiyo ndo duka ambao nilizipata Shoprite. Sasa mnaweza enda Shoprite mtazipata. Nakumbuka kwamba nimeziweka 4, karatasi 4, moja juu ya nyingine. Nimekata 24 cm by 16, alafu nikaweka moja juu ya nyingine. Ndio maana unaona zinatoka hivi mingi. Halafu sasa nitatumia tena glue dots, zile balloon glues, kustick hizi maua zangu juu ya balloon, katika hii balloon ndogo ya hapa katikati mpaka huku mwisho. Na hivyo tu niko karibu kumaliza, na nawashukuru sana kwa kuwatch video yetu. Nashukuru tena sana. I hope mmesubscribe hapo chini kwa red. I hope mmesubscribe ndio niwa notify kila siku nikitoa video mpya. Asanteni sana na mbarikiwe, kuweni na siku njema. Bye bye.